Haya, Kambirwa oye! Kambirwa oye! Kambiri Milembe! Mimi sitaki kusema mambo mengi. Manake mimi najua wote ni washiriki wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Niseme hivi, sisi tumetoka kule mlimani. Na huko, vindu vichenjanga. Watu wameanza kufuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na Rais ni Mkenya kama wewe. Yeye amesema Raila tosha. Amekosea? Sasa hii makasiriko tunaona kwa runinga ya Bwana Ruto ni ya nini? Ruto anadanganya watu jana hadharani. Ati ya kwamba mheshimiwa alikuwa asaidia yeye wafanye impeachment. Na yeye ndiye alikuwa deputy president, yeye ndiye angekuwa president. Na ndio nawaambia mchunge. Hiyo chama ya Ruto, hiyo udaku hiyo, lazima mchunge asiwaletee udaku hapa. Ya pili, nataka kusema hivi. Muna vijana wenu wawili wanarandaranda wakibebea Ruto mfuko, mnawajua. Wetangula amesema mheshimiwa Raila hajawahi kupatia mluu ya kazi. Mheshimiwa Raila amekuwa prime minister mara moja 2008. Mtu wa kwanza kufanya makamu yake Mudavadi ni mheshimiwa Raila. Fred Guma ni Muluya. Otuoma ni Muluya. Ababu ni Muluya. Oparanya ni Muluya. Wote walipewa kazi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ya mwisho. Tarehe tisa. Mwezi wa nane. Mutokeze wote. Mundu kwa mundu. Mpatie Raila Molo Odinga kura zetu. Nikimalizia niseme hivi tu. Mheshimiwa wenyu ameomba barabara. Kama kuna engineer barabara Kenya na ambaye amefanya mabarabara mengi Kenya ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hiyo barabara ya kuja hapa Kambiri mimi najua atafanya. Mimi najua atafaa. Na sisi tunakuwa huko nyuma tunakumbusha yeye pahali tuliku ili hiyo barabara ifanyi. Asanteni watu ya Kambiri. Haya, asante sana mheshimiwa. Haya, anayefuata ni kiongozi wa wafanyakazi Kenya nzima mpaka huko ngambo, ambaye amesimamia wafanyakazi yetu yote, anaitwa Francis Atwoli.